Welcome and welcome back to my YouTube channel. Again, it's your boy Craven. Na kama kawaida, hii ni show ambayo tunahost wasanii wenye vipaji mbalimbali na vijana wenye talanta tofauti tofauti. Na leo sijakuja na mgeni yote, nimekuja tu kushukuru mafans wangu kwa ile support umekuwa mkini support. Baada kufikisha 900 subscribers si rahisi na bado najua sijafika mahali afani fike na kupitia nyinyi ndio mmefanya nimefikia hapo 900 subscribers. Bado kuna mtu huko nje ametamani pia kufikia 900 subscribers lakini bado anapambana hali kidogo. Mimi nashukuru Mungu. Ni uwezo wa Mungu umefanya nimefikia mahali nimefika. Na mtu yote kama hivi uko na YouTube channel huko nje maybe umejaribu nini support imekuwa ngumu. Sikuwe na shida. Wewe kuja tu kwa comment section. Alafu taka hapo nini link ya YouTube channel yako mimi nda subscribe. Na kama una nini YouTube channel yote pato unaweza fika huko nini kwa channel ya mwenzako mwenye ame comment hapo video kwa nini kwa hii video hapo chini una subscribe na pia hiyo itakuwa support. Baada jambo la pili ningependa kuambia nini ya wale ma upcoming ukiwa nini YouTube sana usifocus mambo na kuangalia celebrities juu ati wao akipost video ya anakula views mingi huko nazo chini. Focus na hiyo video zako zinafanya hata kama ni 2 views usikive up nayo na endelea tu na video zako kupost sababu hata hapo nini wale ma celebrity hakuna mtu anaanzanga na video na kula nini 2k ati huko 200k views. So ile 2 views unapata usikive up nayo wewe pambana tu na hali na focus sana kutafuta subscribers sababu subscribers ndio wanaweza kusaidia at least pia ufike mali unaweza taka pia ufike. So hii ni channel ni mrefu sana kufikisha nini 900 subscribers please munifikishe 1k subscribers. Mimi niko hapa kusupport any upcoming artist. Kama wewe ni upcoming artist na uko na YouTube channel please weka tu link hapo kwa comment section ni subscribe kwa channel yako na pia subscribe kwa yangu kama huku kusubscribe please. Ndio napata hii video mara kwanza subscribe. Sababu support huanza na mtu mmoja na ukuwa wawili kuendelea na hiyo ndio ninakuwa support. So sitakuwa na story mingi sana leo kuwaletea. Nimekuja tu kushukuru mafans wangu kunifikisha 900 subscribers. Around 917 subscribers. So at least mkinifikisha 1k nita appreciate sana. Na upande wa content nawaletea content mpya sana. So msikive up. Sawa. So, msikive up na pia nyinyi msikive up kuniwatch video zangu paita. Mimi ni mtu wenu na mimi na hii channel ni channel ya watu wengi sana. Yaani nimemaanisha mimi ni yule niko na channel moja lakini naweza subscribe channel milioni. Juu najua kusubscribe mtu ni kusupport. So subscribe, comment na pia ukiwatch hiyo pia ni support nyingine. So asanteni sana kuwatch Crivo Show. Nimekuwa wenu host Crivo. Asanteni sana.